Mzee, hata tuambiane ukweli na tusidanganyane. Tujue sisi tuambiane. Nini mnafanya na kirote hapa? Nani amekupatia hiyo ruhusa ya kuniuliza swali ya kipuzi hivyo? Na fadhamo unaingiaje kwa mlango bila kugonga? Bwana, mimi na kirote ni Mambo yote chakireo. Yeye kireo. Oni wantona boringa ringa na yacha ucho. Mtu te kuringiza na yenu yako kia kugoete. Oh, no ndo jati mezo. Jati mezo. Oni kuira mukuru nte mweteka ya. Wewe nini mnasema hapa? Oh, ningo kuire ndia, ningo kuire kuire. Ongeni ile kitu mtu anaelewa. Na tio choka kuizina. Bwana, ongeni ile lugha watu wanaelewa. This is not a vernacular radio station. Mali mnaenda kuongea lugha mnataka. Umesikia? Na nini imekuleta hapa? Nimeibiwa. Kama umeibiwa bwana, ujui mali pa kuenda. This is not a police station. Ukiibiwa unaenda kuripoti huko kwa police station. Nimeibiwa nini mwanangu? Hebu ngojeni, this is a very important call. Yeah, hello bwana. Ah, what do you mean right now? Ah, mwambie siende aningoje hapo nakuja. Sawa. Ninyi watu niko na very serious business to attend kwa club. Nikirudi hapa, I want this benighted fellow out of my house. Umesikia? Kama utatoka hapa utajua mimi ni nani bwana. Mimi sichezewi bwana, unasikia? Nikikupata hapa tena nitakukanyaga kama tractor baga. Bla. Jimuone ngo na dogo kwa kwenda maku kitu gani? Na wale wangu huyu krotas. Umepigwa na wesi wapi? Acha na mambo na hizi. Mmevaa nini hapa na krotas? Hakuna. Ngiona hivi umeanza. Maybe uko confused, hakuna kitu umeona. Mina kwambia kuna kitu inaendelea huko kwa kina Jane Rose. Kitu gani? Mind your own business. Kutoka siku gani kiateka na my business yake? Hey, lakini mimi hata sijui tutafanya nini. Kiki mnatora akore. Kama mimi sasa, unajua mdosi akiamua kutesa na kutesa tu bado. Mimi tena mdosi wangu ananiambia anga nitembee pira sati ndani ya nyumba, imagine. Ati? Hey. Siapo za ameniambia ataniongezea mshahara nikifanya hivyo. Nafanyeni ni mkoda. Eh? Ah, na ukakubali? Sasa ningefanya aje? Si nikikataa ananifuta kazi. Kwani ugupi kupata homa? Wewe ni mambo ya homa tu unafikiria. Kuzo sikubali kunyanyaswa na mtu. Hiyo mambo kata. Eh, na mnaongea na nguvu, nani ananyanyaswa? Kila mtu isipokuwa mimi. Mhm. Naulize by the nimba na dosi siku hizi. Unaona ile Miriam House number 4? Imagine yako na mimba wao baba wewe nyumba. Ule baba sura mbaya. Sasa tafadhali angechukua nyambe. Hey, way! I am very handsome by the way. Ndio maana mama nyumba kwa bute bebira guo. Si hata unaona mbele. Ati? Imagine. Alafu atajua chini niwaambie. Unaona uherena na number 7? Pia alifutwa kazi kwa sababu ya kati ya kijana huko. Na kwani hiyo ni makosa yake? Hebu wewe kwanza tuonyeshe vinyo vyako ndio bila shati. Wejiko langu moni ya machiri. Bona, unanisalimia hivi kwa sababu ya ile deni yako. Is a job manze, busy yangu imekuwa chini. Sijapata do bado. But hiyo 1K yako, hiyo nakugarantee na kurudishia. 1K gani? Si ile pesa yenye ulinikopesha. Gani 1K gani unaongelea nini? Mimi na watu tukikopeshana pesa tushafikiana hapo. Si ile school nikopesha do. Wewe unalazimisha deni wewe. Hivyo ndio siku hizi mnajipendekeza kwa mabolas. Ah si hivyo, si. Mimi tushakupeshana naye pesa yote mimi kweli. Na naona buda. Kwani uliwahi job ya watchman huko nini? Ati? Umenihitaji? Umenihitaji, umetumia jina gani hiyo? Nimeuliza tu kama ulipata kazi ya watchman hapa. Watchman na hii swagi yote. Ushaona watchman na towel kwa shingo? Hii ni my apartments. Eh? Unajua hata ule foreman wangu wa runda ilibidi nimfute. Ndio zile nimbadilisha in fact. Ndio zile nyumba zangu mbili za runda ziishi haraka. Fitina nikuulize unatoa wapi hiyo yote? Naweza kuamini? Of course. Are you my friend? Of course. Naweza kutrust? Asi ndio man, si tumetoka faa. Uko tayari kutoka kwa maisha ya shida? Ndio. Uko tayari kuishi maisha ya kifahari bila kuchoka? Shitiko ni wewe unafanya kazi hizi. Narudia tena, uko tayari kuishi maisha ya kifahari bila kuchoka? Jeni niko tayari. Niko tayari. Welcome to DJ Shitty Business Empires. Lakini mimi kuna mambo sielewi kirote. Kimbebe niamini hakuna kitu inaendelea between mimi na Krota. Sasa nimekuambia mara mingi. Unajua mdomo wako ndio unaniambia lakini macho yake yanaona kitu very different. Na macho yangu naye inakwambia nini? Naambia unanipenda. Si ndio? Amini macho yangu, wewe ndio unapenda mimi sina kasi na Krotas. Na mbona alikuwa anakushikashika hivyo? Hii ilikuwa kuniconsult sababu nilikuwa na usuni. Usuni ya nini? Sivile ulikuwa umeenda.
Kwani ulimwambia mimi ni bwana yako? Imagine nilikuwa karibu kumwambia. Hiyo ndio time yenye uliingia. Yai. Utamwambia? Of course nitamwambia, lakini sasa itabidi unipe time kidogo, si ndio? Huko kwani ulikuvaa hapa niliibiwa. Nilivinywa hapa hivi karibu hata waenda na akili. Wewe akili. Pole na bila hata una nguvu. Lakini unajua Krota alisema akikuja hapa asikupate. Sasa nifanye nini mbebe? Usijali, this time around nitakupatia fare uweke kwa socks. Hii ni Nairobi, watu wabebangi pesa kwa mkono, hata ukuta siko na maso. Ninaogopa kimbebe. Usiogope, mimi mwenyewe ndo nitakupeleka mpaka Tiruma. Hakuna mtu atakuuliza kitu. Lakini sitoenda Meru. Sawa wewe, si unajua Krotas akikupata hapa atanifuta kazi. Kwa hivyo kazi yako iko na maana kuliko maisha yangu. Si hivyo. Maisha yako ni muhimu sana. Lakini sasa si unajua hiyo samba yenye tutapewa tutahitaji pesa ya kulima. Sasa tutafute pesa ya Meru. Bebe, si unisikize na kuambia uende Meru, mimi nitakuja, nitakufuata, I promise. Hapa si nimewahi. At least naweza sort madeni zangu. Na pia unipiga jeki ya juu. Onyi. Onyango. Sasa hii ni jacket ama ni gunia kuwekea viazi? Buda, hii ni designer bana. Hii. Designer kutoka wapi hii kitu inakaa namna hii? Hii kitu ndio nikipelekea bibi yangu, haiwezi kufanya duster kuoshia nyumba. Hata haiwezi kuosha show hii ni ya nini sasa? Hey, mimi ndio kawa ngware, best designer, Gucci most finest. So check hii ni nini? Onyango. Onyango. Leta vitu za maana. Hii vitu achana hizi vitu. Tumetoka hii class. Upgrade bwana. Hii wasi ya wanafunzi wako. Wame qualify wewe. Una dozi nini? Niliwambia fadhali kuwa kiataka kuliko kuwa Oscar. Hakuna mahali kiataka taiteswa. Nani alisema? Nani uurize mbuna siku hizi mkirote anakalistu. Wachana yako kafala. Unajua mbuna siku hizi mkirote anakuunga na... Eh? Hati mkirote amefanya nini wewe? Niseme nisiseme? Waa, witi, siuseme, unafikiria unanitisa? Unaona mkirote alikuwa na... Niseme? Mkirote alikuwa... Mbona kwanza ulipea Jane Rose dawa ya kulenga watu? Hei, kwanza nasikia Jane Rose kuizia napigwa na dosi wake. Uongo, Jane Rose nafanya wewe ni mkubwa! Nyambe siwaambie? Unajua hata kama ni udaku yao ni ukweli eh? Wanasema waenga walisema anga ulisemwa leo lipo na kama alipo liko kwa njia linakuja. Wenyewe nyinyi mnapenda udaku sana, acha niwaache. Enda. Na wewe umekuja tu hapo kaka siku mbili kaanza kuwa kama mama. Sasa mimi nikisikia watu wakiongea nianze kufunga masikio, pia wewe niachishe, hata kunileta juu, kwani niko nini? I know mong. Mimi si nilizaliwa na mama yangu, kwa nini basi nisikue na umama? Buda, situkosete nini? Auni appeal bado, sijui kwa nini auni appeal. Na nini tena mzee? Bado. Hebu toa hiyo cheni, toa hiyo cheni. Ah! Umenyoa. Umeshave, umepigwa katu vizuri. Niona yanga yangu kwa nini haikai hivyo? Ni kiara tu inatoka. Kiara gani? Achana mambo ya kiara. Pigilia hiyo juu. Lakini shiti mbona na duu hivi? Eh? Mbona na duu hivi? Lazima ukae bega. Eh? Lazima ukae bega urumishe kabisa mtu kuona ukuhurumia. Lakini mbona wewe uchange? Mimi ni change. Mimi ni mdosi wako. Kwa nini change kwa nini? Na naanzisha empire. Na kwanza hata badala ushukuru, wewe ndio msanii wa kwanza umesainiwa hapa sasa hizi. Kwa hivyo unaniita con artist. Chukua hii. Lakini tuelewane kwanza. Kwa kila kitu unapata kati ya 50% ni yangu. 50. Shiti 50% na mimi ndo nafanya, I mean, mimi ndo nasimama hapa nikingoja pesa. My friend, my brother, this is high risk business ventures. Si basi uondoke na unanitaka. Saidia. Maisha yako itakuwa vizuri ndugu. Asanti ndugu, saidia. Utakuwa tu sawa. Saidia. Maskini, mtu angemsaidia tu angemwona. Saidia. Hiyo mshana waongeagi na watu. Hii mambo wazibadilisha wa upgrade wa sana, hii mambo ndogo ndogo, tuende kwa vitu kubwa kubwa. Sasa unasema nini? Unajizi burungo, zineza weza towa du. Hii ni munde. Tiza wanyangu.
tangu usikana na umusichana. Umekuwa muvivu baka utai kufanya kazi. Umeregea, umeregea. Kwani mnaambia nile umusichana? So what do you expect me to do? Unafanya kazi ya maana, unaletea ma TV hapa, ma camera, ma laptop, magari kubwa kubwa, tunauza hapa magari. Eh? Na ukipata mtu anataka kununua shamba, tunamuzia hewa. Sitaki kurudia udingo jo. Sitaki. Okay, wewe sema udingo tu. Lakini ukumbuke uko na deni yangu. Na inazaa. Imezaa mpaka imekuwa na wajukuu. Na inaelekea kupata vitukuu. Fikiria.